naona jinsi gani Kigamboni mnavyonikubali. Asanteni sana, nawashukuru sana. Pia nawashukuru sana kwa kupokea shahidi yenu. Mimi najua kwa kupokea kote huku, si mimi peke yangu nimejaza, pia ni mume wangu tarajiwa kipenzi. Asanteni sana. Hii sasa hivi ni saa 9 kasoro dakika 5, muda sio mrefu sana, naenda huko ndani, sijui nitakuwaje. By the way, thank you all. Asanteni sana mashabiki zangu wote mnaonishabikia, ila tu mtambue Faith sikuna sio mchekeshaji. Asanteni sana. Kwanza kupata video zinazotrend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video, bila kusahau kuona